Mbele yenu hapa boksi limelazwa, lakini ni niliwaza kwamba dada ametangulia, alitangulia kuolewa mwanzo, nikabaki dada mimi nyumbani. Sasa hivi wanabaki wazazi wenyewe, nikaona kuwanunulia washing machine itakuwa ni nzuri kwa ajili ya kuwasaidia kupunguza kazi ndogo ndogo. Pia nimewanunulia na stendi kwa ajili ya kunyooshea pamoja na pasi. Na siku chache zijazo atawanunulia na DOBI.